walionilea hawakuwahi kunifundisha hayo, watu waliomjua Mungu. Mimi nimelelewa chini ya watu ambao wanamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatuoni vitu hivyo. Na ukiwaangalia sana wauza chumvi, wauza nini, wafuatilie, hawajalelewa na watu waliokoka. Wamejitokeza tu. Unajua sio kila ndoto ni ya Mungu. Dini nyingi zinazompinga Yesu, hata wanzilishi wanasema walitokewa na Mungu. Kwenye Biblia ukisoma theolojia, kuna dini zaidi ya 9. Na kila dini ina Mungu wake, kwa sababu mahali ambapo dini ipo, manake kuna Mungu wake. Miungu wapo wengi, lakini Mungu mtakatifu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni mmoja tu. Unanisikia? Amen. Kwa hiyo kuna dini nyingi. Sisemi madhehebu, nasema dini. Kuna tofauti kati ya madhehebu na dini. Unasikia? Madhehebu ndio tunaita mara ya Kipentekosti, Assemblies, hayo ni madhehebu. Assemblies, Pentecosti, jina lolote itakaloitwa, hayo ni madhehebu. Lakini dini ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukristo wa kweli, Ukristo wa kweli msingi wake ni neno la nani? Neno la Mungu. Ukristo wa kweli msingi wake ni neno la Mungu. Na Yesu mwenyewe, hata waliomwamini, hakuweka msingi wa maombezi. Yesu waliomwamini aliwaambia maneno haya. Nataka tuyasome. Nataka tuyasome hayo maneno. Fungua Yohana sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 8. Sura ngapi? Wewe sikiliza kilichokuleta. Sikiliza sauti nyingi, ni wewe mwenyewe. Nadhani mnakoishi kuna makelele mengi, lakini unafanya kile kitu ambacho kimekuleta. Yohana sura 8, tutasoma mstari wa 31 na 32. Hiyo mstari nataka nikuwekee msingi kwa kile ninachosema. Mimi chochote ninachosema huwa nina hoja katika neno la Mungu. Na kama tungekutana na hao wanaouza mafuta na chumvi, ningewauliza wanasoma andiko lipi. Mimi ninalo andiko. Kwa nini ninasema msingi wetu wa Ukristo ni neno la Mungu? Bwana asifiwe sana. Hatuna msingi wa vitu vingine. Hatukubali tu na upepo wa dunia unaopita pita. Kila upepo unaokubali, hapana. Tunaangalia kitu kimetoka wapi. Haleluya. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Sikiliza maneno mazuri sana. Msingi wa Ukristo ni nini? Ni neno la nani? Sio bla bla za kusema Mungu ameniambia una chungu ndani. Huo sio msingi wa Ukristo. Unabii mtu mwenyewe lazima ujue neno la Mungu, ndipo Mungu ana uwezo wa kuibua hata neno la maarifa, neno la hekima, neno la kupambanua roho. Mtu hajajazwa hata hajafundishwa anasema ni Mungu ameniambia. Ukifuatilia zile nabii hata azimtukuzi Mungu, ni za kihuni tu, ni za uganga wa kienyeji. Mungu ananiambia una chungu kiko ndani. Mungu ananiambia uko kwenye tete. Hiyo ni zifujo hizo. Huyo sio Mungu huyo. Na si lazima unabii utokee. Mimi ninapohubiri nina mfumo wa kinabii. Nina uwezo wa kuhubiri mambo, mtu akasema amesema mambo tadhani mtu amemwambia. Niko madhabahuni, lakini ninaweza nikahubiri ujumbe kwa kupitia neno la Mungu likagusa. Unabii mkubwa wa Biblia ni neno la Mungu. Unanisikia? Hizi zingine ni ziada tu, Mungu anataka utatue tatizo la mtu. Lakini unabii mkubwa ni Mungu mwenyewe ambaye ametupa neno lake. Hili neno tutakapohubiri utaona kabisa kuna mguso na kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Nina watu wengi naombea kwa simu wanaponywaga. Mmoja wapo ni nani anyoshe mkono, nilimwombea kwa simu ameponywa. Yes. Nina kuombea kwa simu hawa. Kwa mimi mtu akinipa namba yake ni mgonjwa na akamjua Mungu, kumuombea ni rahisi. Lakini kumuombea asiyemjua Mungu kabisa ni shida, kwa sababu inabidi umhubiri amjue Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine ni wepesi, unaweza kumhubiri muda mfupi akaelewa, kumuombea akaponywa. Niliombea mtoto aliyepoza miezi mingi huko Njombe, aliponywa siku moja tu, nilisikia nguvu ya Mungu. Jioni yake akainuka, mama anashangaa, ananipigia na simu, ananiambia nimeona muujiza. Nilishangaa hata neno muujiza amelitoa wapi. 8:31. Tuko hapa. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwaambia Wayahudi waliomwamini. Unajua Biblia imeandikwa kwa mila na desturi na tamaduni za Kiyahudi. Ndio maana mambo mengine kwenye Biblia ukiyasoma, watu wengine wasiojua Biblia na wasiojua ambao hawajapitia theolojia, unaweza kujikuta unahubiri vitu ambavyo sio vya kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia Wayahudi ndio wa kwanza. Biblia inasema, Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila
aaminie. Lakini imesema kwa Myahudi, hiyo imeandikwa kwenye Warumi sura 1:16. Kwa Wayahudi kwanza. Manake kwanza wameanza Wayahudi. Hakuna waliosikia neno la Mungu. Hata yule Msamaria aliyekuwa anaongea na Yesu alisema wokovu atoka kwa Wayahudi. Tuko hapa. Hiyo ni Yohana sura 4. Yesu anaongea na Msamaria, baadaye yule Msamaria anasema atuchangamani sisi na Wayahudi. Lakini Yesu alimwambia wokovu atoka kwa watu gani? Kwa Wayahudi. Na hapa Yesu anawaambia Wayahudi kwa sababu Yesu hubiri yake yote iligusa Wayahudi, iliwagusa Israeli. Mnanielewa? Kwa hiyo Biblia imeandikwa vitu vingine ni mila za Kiyahudi, ni desturi za Kiyahudi, ni tamaduni za Kiyahudi. Ndio maana Yesu anasema chumvi kiharibika itiwe nini hata ikolee. Sasa mataifa mengine hatunaga utaratibu wa chumvi kuharibika. Kuna mtu amewahi kumwaga chumvi hapo kambi imeharibika? Lakini Wayahudi wananunua chumvi miezi mingi inadumu ndani. Miezi 8, miaka, anainunua kwa miaka miwili, ananunua nyingi. Mwisho anaunga, anaunga, anakuja kukuta, imeharibika, imepoteza mpangilio. Sasa sisi tunanunua chumvi ya wiki 5, mwezi, au miezi miwili. Wenzetu ananunua nyingi ya miaka. Kwa neno kuharibika kwa chumvi, ukimuhubiri mtu ambaye hajawahi kuishuhudia chumvi inaharibika, anashangaa. Chumvi gani inaharibikaga? Lakini mila za wenzetu, ananunua chumvi kiwezekana miaka miwili, anainunua nyingi, inakaa ndani. Baadaye akiitumia sana, imekaa muda mrefu, anagundua imepoteza mpangilio, anaamua kuitu. Tuko hapa. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu vingine unapokuwa unasoma Biblia lazima ujue iliandikwa kwa watu gani. Unaona? Unaona watu wanazuiwa kusuka nywele, unaweza ukafuatilia Paulo aliandikia watu gani? Kwa nini aliwazuia? Kwa nini alisema hivi? Kuna vitu vingine ni vya mtu, mtumishi anaona hali fulani mahali, sio Mungu. Unaweza ukaweka sheria fulani mahali lakini sio Biblia. Ila inategemea umeona kitu gani kinaharibika. Bwana asifiwe sana. Kwa Biblia ina vitu vingine vimeandikwa na Mungu, vingine ni mtu tu ameona mazingira haya yako hivi akaamua kufanya hivi. Paulo alipoona watu wa Korintho ni watu wengi ambao ni makahaba wananyoa nywele, walipookoka na wameokoka nywele haziwezi kuota ghafla, wanapotoka huko wanaonekana ni makahaba, Paulo akasema mwanamke afunike kichwa, kwa maana kwamba asionekane ni kahaba tena. Tuko hapa. Sasa ukimwambia hapa afunike kichwa, hiyo kanuni haipo. Hey, tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi waliomwamini. Wayahudi ni watu wa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi, okay? Unajua Israeli imewahi kupitia mambo mengi sana. Taifa la Israeli ni moja ambalo ndiko asili ya Biblia imetoka. Kwenye Biblia yote, mtu aliyeandika Biblia mataifa ni mmoja tu. Mnanisikiliza? Wote walioandika ni watu wa taifa la Israeli, ni Waisraeli, ni Wayahudi ndio walioandika Biblia. Kuna mtu mmoja tu ndio aliingia kwenye Agano Jipya, anaitwa Dr. Luka, ndio mataifa, ndio aliandika Biblia. Mungu alimruhusu na akamuongoza akaandika kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume. Lakini vitabu vyote wameandika ni wale wale. Maana ule ndio msingi wa Mungu katika dunia. Na ndio maana Yesu alipozaliwa, alizaliwa naye alikuwa Myahudi, ili awatafute wale alioanza nao, amalizane nao, abadilika iguse dunia nzima.